Maono yanakupatia tahadhari ama hadhari ya hatari ambayo iko mbele yako. Unapokuwa na dira unayotaka kuiendea, unapokuwa na lengo unalotaka kulifikia, maono haya yanaweza kukupa tahadhari ya hatari iliyo mbele yako. Lakini pia maono humwelekeza mtu anakokwenda. Maono humwelekeza mtu anakokwenda, ama vision gives us direction of life, or it directs us. Inakupa mwelekeo, inakuelekeza mahali unapotaka kwenda. Mtu asiye na maono ni kama kipofu asiyejua ama asiyeona anapokwenda. Mtu mwenye shida ya macho hawezi kwenda mahali ambapo hakuwahi kwenda. Anaweza kwenda kwa uhuru mahali ambapo ametembea mara nyingi, anaweza angalau kupapasa. Lakini ikiwa ni mahali pake, ni lazima awe na mtu wa kumuongoza. Mtu asiye na maono anaweza kufananishwa na mtu huyo mwenye changamoto ya macho. Maono yanampa mtu kuona mahali anapokwenda. Mtu asiye na maono ni kama mtu anayepita katika giza. Haoni nuru yoyote, haoni mwanga wowote. Pasipo maono, njia yote ni giza kuu. Pasipo maono, njia yote ni giza kuu. Tusome Mathayo 15:14. Niombe mtu mmoja upande huu. Safu hii hapa, Mathayo 15:14. Mungu amemtuma Musa tayari kwenda kwa Farao. Lakini Musa anapata mashaka, hawataniamini mimi kwamba kweli umenituma. Hawataniamini. Anapata mashaka juu ya Mungu anayemtuma, kwamba watu wake wa Israeli hawatamwamini kwamba kweli ametumwa na Mungu. Wakati mwingine una lengo unalotaka kulifikia, hofu inaanza kuinuka kwamba nitafikia kweli? Ninawaza kufanya biashara, lakini nitafanikiwa kweli? Ninawaza kuanza shughuli za kilimo, nitafanikiwa? Ninawaza kufungua ofisi yangu, nitafanikiwa? Hofu na mashaka. Hofu au mashaka. Lakini changamoto ya pili ni kukatishwa tamaa ama kuvunjwa moyo. Kumbukumbu la Torati 31:6. Kukatishwa tamaa ama kuvunjwa moyo. Kumbukumbu la Torati 31:6. Aliyepaona anaweza kusoma. Kumbukumbu la Torati 31:6. Neno la Mungu linasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Amen. Asante. Iweni hodari na moyo wa ushujaa. Maana kuwa tayari kupambana na vikwazo, kuwa tayari kupambana na changamoto pasipo kukubali kuvunjwa moyo wala kukatishwa tamaa. Changamoto nyingine ni uvivu ama kutochukua hatua dhidi ya maono. Uvivu ama kutochukua hatua dhidi ya maono. Hapo unaweza kuandika tu Hagai 2:4, Hagai 2:4, lakini pia Habakuki sura ya 2:1. Na Hagai 2:4, Habakuki 2:1. Uvivu ama kutochukua hatua. Unayo maono mazuri, unayo mipango mizuri, unayo mikakati mizuri, unayo malengo mazuri. Hatua inayofuata kutoka hapo ni kuchukua hatua ya kuyatimiza maono ulionayo, ya kulifikia lengo unalokusudia. Na changamoto ya 4 ni vishawishi. Vishawishi. Luka 8:14. Vishawishi. Watu wanaoinuka ili kukuvuruga, watu wanaoinuka na kukuambia kwamba huwezi kufanya hivi. Wako wengi waliofanya walishindwa, wako wengi walikuwa wafanya biashara walishindwa, wako wengi walikuwa wakulima walishindwa, wako wengi walikuwa wakifanya hiki walishindwa. Pale Kidugala tulikuwa na mwinjilisti mmoja mstaafu. Bahati mbaya alikuwa na shida ya akili hapo baadaye.
Yeye alikuwa akiorodhesha baadhi ya wamishonari wengi ambao walikuja kufanya kazi pale, kwamba walikuja kina fulani wakashindwa, wakaja kina fulani wakashindwa, kina fulani wakashindwa, na hitimisho, kila anapohitimisha akawa anasema sisi ni watu wa kushindwa. Mwangalie mwenzako kwanza, ni mtu wa kushindwa. Mtazama vizuri, unamwonaje? Ni mtu wa kushindwa. Usikubali kushawishiwa, usikubali kuambiwa, usikubali kuaminishwa kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, kwa sababu maneno yanaumba. Bwana Yesu asifiwe. Vishawishi. Lakini changamoto nyingine ni kukosa subira ama uvumilivu. Kukosa subira ama uvumilivu. Zaburi ya 105 mstari wa 17 hata 21. Zaburi ya 105 mstari wa 17 hata 21. Hapo inasimuliwa habari ya Yusufu, ambaye nimeeleza kwa kifupi kwamba mapito yake tangu anapotoka nyumbani kwa babaye alikuwa na miaka 17. Anapotoka nyumbani kwa babaye alikuwa na miaka 17. Anapoinuliwa kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni alikuwa na miaka 35. Miaka mingapi iliyopita katika mashaka na changamoto? Miaka kutoka 17 anapotoka nyumbani kwa babaye mpaka miaka 35 anapoinuliwa kuwa waziri mkuu. Ni miaka mingapi amepita katika changamoto hapa katikati? Wakati huo wote anapita kwenye vikwazo, anapita katika changamoto, anapita katika magumu ambayo kibinadamu yangeweza kumkatisha tamaa, kibinadamu yangeweza kumfanya aishi kama wengine wanavyoishi, lakini bado alibaki katika uvumilivu. Hata akiwa gerezani alikuwa kielelezo, na ndio maana akafanywa kuwa kiongozi. Alipofika kwa Potifa, yeye ni mtumwa, lakini akawa kiongozi. Potifa akamkabidhi vitu vyote katika nyumba ile, hata chakula alichokula Potifa Yusufu ndiye aliyejua. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu, subira na kutokata tamaa. Mafanikio hayaji kwa haraka. Mafanikio, na hasa mafanikio yanayodumu, hayaji kwa haraka. Changamoto nyingine ni changamoto za kiuchumi ama umaskini. Changamoto za kiuchumi ama umaskini. Unatamani kufanya mambo makubwa, lakini huna mtaji, huna mahali unapodhani unaweza kuanzia. Lakini changamoto hii ina namna ya kutoka. Maanake kila wakati unapotaka kuyafikia maono, usifikiri mambo makubwa kuliko uwezo wako ulionao wakati huo. Anza mahali padogo, anza katika uwezo ulionao, anza katika nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujenga ghorofa, hata kibanda cha chumba kimoja kipo. Unawaza mtaji wa milioni 10, hata mtaji wa 10,000 tu haupo. Ili uweze kufikia maono yako, ni muhimu kuishi maisha ya maombi, kusoma neno la Mungu, kuishi maisha matakatifu, maisha ya uchaji, kuishi maisha yanayoongozwa na malengo, ama kitu kinachoitwa purpose driven life. Fundisho la pili kwa Nehemia: sala au maombi na kufunga kabla ya kuchukua hatua. Sala au maombi na kufunga kabla ya kuchukua hatua. Sura ya kwanza ya Nehemia mstari wa 4 na kuendelea inasoma hivi: hata ikawa niliposikia maneno hayo, hata ikawa
ikawa niliposikia maneno hayo, ni maneno kutoka kwa Hanani juu ya hali ya Yerusalemu. Nehemia asema niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Maombi au sala. Nehemia alipojulishwa juu ya shida wanayokutana naye ndugu zake, alimwomba Mungu kwanza kabla ya kwenda kwa mfalme. Hakumwendea mfalme bila kumwendea Mungu kwanza. Na hii inatufundisha kuwa ni muhimu vijana kutegemea sala na maombi ama muongozo wa Mungu katika mipango yenu yote. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi vifanyike. Kabla ya mambo yote, kabla hujaanza kuyatimiza malengo ulio nayo, kabla hujaanza kuyaendea maono ulio nayo, sala na maombi vifanyike. Mwalike Mungu, mshirikisha Mungu. Kitabu cha Nehemia kinamfunua Nehemia kama mtu muombaji aliyemkaribia Mungu mara kwa mara, akisemezana na Mungu kwa maombi. Ya miongoni mwa matukio ambayo yanamdhihirisha Nehemia akiomba, moja, aliomba alipopata habari za kuharibiwa kwa ukuta wa mji wa Yerusalemu. Sura hiyo ya kwanza mstari ule wa 4 hata ule wa 11. Mstari wa 4 mpaka wa 11, sehemu hiyo yote ni sala ya Nehemia, na sala ambayo wataalamu wanasema inawezekana aliomba si kwa siku moja, kwa miezi takribani 4. Anamsihi Mungu ili apate kibali, apate nguvu, afunguliwe mlango wa kumwendea mfalme, afunguliwe mlango wa kupata ushiriki mzuri wa watu, afunguliwe mlango wa mafanikio. Katika sala hii Nehemia alikiri utakatifu na ukuu wa Mungu, akatubu dhambi zake na za taifa, akamkumbusha Mungu juu ya agano lake na Israeli, na kisha akamsihi Mungu ampe kibali mbele ya mfalme. Na Mungu alijibu maombi yake, akapata kibali kwa mfalme na akapata pia vifaa vya kujengea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nehemia pia aliomba mbele za mfalme. Hata alipokuwa ameshajipanga tayari kwenda kwa mfalme, alipofika ameketi pamoja na mfalme, aliomba pia kabla ya kuzungumza na mfalme. Sura ya 2 mstari wa 4. Ngoja asome hapo. Nehemia 2 mstari wa 4. Nehemia 2 mstari wa 4 nao nasema, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Mfalme amemuuliza, wameketi wote mezani, una haja gani unayotaka kuniomba? Kabla hajamwambia mfalme, akamwomba Mungu kwanza, ili Mungu athibitishe ombi lake, Mungu athibitishe hitaji lake, ili asije akaropoka ama akasema jambo lisilo lenyewe. Lakini Nehemia pia aliomba Wayahudi walipodhihakiwa na akina Tobia, akina Sanbalati na Geshemu, kwa kuwa hawataweza kujenga ukuta. Hawa ndugu walipowadhihaki kwamba hamtaweza kufanya kazi hiyo, Nehemia alisogea mbele za Mungu kwa maombi. Hata kazi ya ujenzi ikafanyika na kukamilika kwa haraka sana katika muda huo wa siku 52 tu. Unaweza kusoma hayo sura ile ya 4 ya Nehemia mstari wa 4 hata ule wa 5. Nehemia 4 hata 5. Lakini Nehemia pia aliomba aliposikia kuwa Tobia, Sanbalati na wengine wamepanga vita kupigana nao ili kuzuia kazi isiendelee. Sura ya 4 mstari wa 9, Nehemia 4:9. Wapendwa vijana, maisha ya mwanadamu kila mara yanakutana na upinzani mwingi. Mtaalamu mmoja anasema, ukitaka kuepuka upinzani ama kulaumiwa ama kutolaumiwa, kwamba usilaumiwe, usiseme chochote. Kama unataka usikutane na upinzani wowote, watu wasikulaumu, watu wasikushutumu kwamba ona huyu sijui yukoje, anafanya nini, kanuni nzuri ni hii: usiseme chochote. Manake wakati wote funga mdomo wako.
usifanye chochote. Kaa kimya kabisa, usifanye chochote. Lakini wakati huo fahamu kwamba ikiwa hutasema chochote wala hutafanya chochote, mwisho wake pia utakuwa si chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutasema chochote maishani mwako, hutafanya chochote maishani mwako, mwisho wake utakuwa si chochote. Na wapo watu wanaokwepa lawama, wanaokwepa mashutumu kwa kunyamaza kimya, kwa kutofanya chochote, na mwisho wao kweli maisha yao si chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiwe wewe kijana, hapana. Tunaweza kusema upinzani na vikwazo ni mlo wetu wa kila siku. Upinzani na vikwazo katika maisha ya maendeleo, katika maisha ya kukua katika neema ya Mungu ni mlo wetu wa kila siku, ni mkate wetu wa kila siku. Opposition and challenges are our daily bread. Tunaposema Bwana atupe mkate wetu wa kila siku, manake mkate mwingine wa kila siku tulio nao ni upinzani na vikwazo ambavyo lazima tutakutana navyo tu, na hasa unapofanya mambo yenye tija, mambo yenye baraka, mambo ya maana, mambo ya maendeleo. Kwa usiukwepe huo mlo wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya maombi na uchaji ndio msingi wa mafanikio kwa vijana na kanisa. Vijana wenye mafanikio yanayodumu ni waombaji, ni wacha Mungu na wanaopenda maisha ya ibada. Katika Mathayo 7:7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Maisha ya maombi na maisha ya ibada. Ndio maana Nehemia anaomba kwa muda mrefu, kwa sababu msingi wa mafanikio ni maombi. Hatuwezi kwenda peke yetu kwa nguvu zetu. Maombi hutupatia fursa ya kujiungamanisha na Mungu. Tunafanywa kuwa familia ya Mungu ama wana wa Mungu tunapoomba. Maombi yanatupatia uwezo wa kuona fursa kiuchumi, fursa za kihuduma, fursa za kisiasa na fursa za kijamii. Hata unapotaka kuwania nafasi ya kisiasa, uwe mheshimiwa diwani, uwe mheshimiwa mbunge na kadhalika na kadhalika, usiende kwa waganga. Hata kama wengi watakwambia hii huwezi kufanikiwa kwa kuwa kanisani, mwambie mimi nitatoboa kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ndio msingi wa mafanikio yetu. Maombi yanatupatia kibali mbele ya familia, mbele ya viongozi na watawala na mbele ya jamii. Maombi yanafungua mlango wa mafanikio mbele yetu. Unaweza kulinganisha shuhuda za watu wengi waliopitia katika changamoto za ajira, changamoto za kazi, changamoto za ndoa, changamoto za uzao, changamoto za biashara, lakini walipojikita katika maombi na kumshirikisha Mungu changamoto zao, Mungu aliwapa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya maombi kwa vijana. Martin Luther anasema, Martin Luther muasisi wa kanisa hili na mwanamatengenezo, anasema, nina biashara nyingi sana siwezi kufanya bila kutumia saa 3 kila siku katika sala. Nina biashara nyingi sana, lakini siwezi kufanya hizo zote kwa mafanikio bila kutumia kila siku saa 3 katika sala. Tena anasema, nikishindwa kutumia saa 2 katika maombi kila siku, kila asubuhi, shetani anapata ushindi siku nzima. Unaacha kutumia saa 2 kutumia muda mfupi kwa maombi, unamwachia nafasi shetani ya kuwa na ushindi siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipi ni nafuu? Utumie muda mfupi kumwalika Mungu katika maisha yako ili uwe na ushindi siku nzima, ama uache kutumia muda huo shetani awe na ushindi kwako siku nzima? Maana maombi ni muhimu kwetu. Lakini pia anaongeza kusema, ni heri ukutane na askari 1000 wenye silaha
aliishi katika maombi. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea. Tuna habari za Hana katika Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 10 na kuendelea, ambaye alikuwa na changamoto ya uzao na alikuwa akishutumiwa sana na mke mwenza, lakini alidumu katika maombi wakati wote, na Bwana akajibu ombi lake, akajalia mtoto wa kiume Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 10 na kuendelea. Unaweza kusoma pia mstari wa 18 mpaka 20. Lakini jambo la muhimu pia kwa Hana, bainisha hitaji lako wazi. Kila unapoomba weka bayana hitaji lako. Lakini muombaji mwingine ni Nehemia, ambaye ukisoma kitabu hiki chote karibu kila sura inamuonesha akiwa katika maombi, anafanya kazi kwa nguvu, anaomba pia. Tuna habari za Paulo na Sila katika Matendo ya Mitume. Paulo na Sila katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hata 26, wakiwa wamefungwa gerezani, silaha pekee iliyowatoa mle gerezani ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni maombi. Nao walikuwa wakimsifu Mungu na kuomba. Walikuwa wamefungwa sana mikono yao, miguu yao, kwamba chochote hakitaweza kuwatoa. Lakini walipofunga na kuomba, minyororo ikakatika, wakawa huru. Asante. Mitume walipopita katika mateso makali, walidumu katika maombi, hivyo wakahubiri Injili kwa nguvu na kwa ujasiri, wakayakabili mateso na upinzani, hata kifo kwa furaha. Hata wauaji wao walipokuwa mbele yao, waliwapokea wauaji hao kwa furaha. Kisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7, unamtazama Stefano anapopigwa mawe, yeye anasemaje? Naona mbingu zimefunguka. Mawe yanapozidi kurushwa, yeye anasema kwamba naona mbingu zimefunguka. Maana yake anayafurahia mateso haya, lakini hafurahii kwa nguvu ya mwili, ni kwa nguvu ya maombi na nguvu ya Mungu iliyo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 7:59 hadi 60, 8 mstari wa 1 hata wa 4. Matendo 8 mstari wa 1 hata wa 4, 12 mstari wa 5. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 5. Maeneo hayo yote yanaonyesha nguvu hiyo ya maombi. Asubuhi hii tufikie hapo. Tutaendelea na mambo kadhaa machache yaliyosalia katika eneo hili.